Sasa utakuwa na deni huko. Huko hutapata sisi tukichangisha pesa ya hospitali. Sababu president ndiye atasimamia mambo yako yote. Naona watu wengi wananiambia Karango tuwekee namba. Mimi namba nitawawekea hapa. Na kuna mtu mwingine hapo nimeona akisema tuache kuwapima. Sababu unajua hapa online mimi wana wajibu tu. Tuache kuwapima hiyo pesa haijafika 300. Mimi najua labda wewe hujawahi shika 1300. Wacha wifu ndugu yangu. Sisi hatuwezi sema pesa ni 1300 na ikupeleka pita hospitali. Sasa wewe utakuwa unaangaliwa na state. Kutoka leo mambo yako yote ya hospitali president amesema ni wewe. Kama kuna surgery president ndiye atakuwa anasimamia. Na vita kwa ile mayanga hii, kutiri mtu mkoro wa dikete tano. Odukuma au mmoja, kutiri wera mlito mheshimiwa ajagua. Tabako kako ya dobesha. Na huko mmoja mmoja imagine. Ate onde wege onde leto after 6. After 6 weeks. Ewe karuga mirero na president. Ugure ule. Akikuwa president ndio ngania kuruga mirero. Kitu kitu fakiti kwa mwanadamu mradhime. Na wewe umenye dhaishi na watu wika leo mali ya state. Odoro leo nakwone na nona ginya pesa cha familia yako kule yako. Grima kana mata tuna mmoja. Tamuonia ile na mesha hai. Onake amenye president ni kuona dia. Ona vita amenye vita naona ni grima kana matatu. Naona tahali kidogo kirute dini. Dini. Rumu menye. Unamjua president hata yeye. Ni mrefu amejua. Akipeleka pita hospitali na acha bibi na mtoto bila chakula, pita atakuwa mgonjwa mara mbili. Na kina Karanguna na kina Jagu hata kama watanunua wataenda hapo wanunue bili moja moja akabagara waache nyumbani hapa. Lakini sasa president amejua kuna maziwa ya mtoto, kuna nini, na ndio maana amekuletea hiyo shilingi 1300. Sasa wewe tunakupeleka hospitali. Huko hakuna stress. Huko unaangaliwa vizuri. Huko utoke kama umenona na nywele ikue refu. Umeelewa ndugu yangu? Sasa nataka mama ahame. Yule kijana akuje akae hapa, asalimie watu. Na mambo yote yatakuwa sawa. Lakini chipukizi. Mama unaweza ukakaa. Kuja kwanza usalimie watu na uambie president huyo ni boss wako. Asante kwa kushikilia hii familia. Karo, tupe namba. 0794. 0794. 790. 255. 0794. 790-255. Karo Mbuthia. Wacha niweke namba yako hapa. Apea magi kuhe kedu. Uthi ulehe bingu ya hospitali. Nekana mbuthuri wakuta kwa ni mbuthuri mohonu. Wena vile wa hospitali. Nisawa. Na nyua nataa kwenye mkoja takia namba. Namba ni dambu ikile lau. Salimia watu. Itakuwaje, nashukuru sana. Kwanza mimi nashukuru sana waziri kwa kutafuta muda na kupigania vijana manze. Mimi najua nimeona Jagwa akijaribu sana kungangana na story ya pita, akijaribu kutafuta help na amekuwa akisema yeye anataka kutafuta long lasting solution. So that na akaweza kuongea na rais tunakushukuru sana kwa sababu wewe umekubali kutushikilia wa mlambezi. Wa mlambezi alikuwa ameingia wa mnyonyezi. Na sasa naona vile boss ameamua. Hii decision president amedecide kukushikilia pita bila kubebi na phrase best. Wewe enda ulilap na uko si tibiwa. Acha huko kama kuko sawa. Ukitoka usi unafaa utoke mdozi yako hapa. Utoke kama umerudi bado tena kwa gate. Kumetukienda na sisi tunapisha all the best. Na pia wale mafans wa pita. Akishaenda seto usi, wala pia kushinda kuongea hapa online mtandao tukimtumia. Hapo usi anaenda kwa kidosi mali private wing anaweza ku access. Mtembelee hapo. You know, enda uombe na yeye mtafutie kitu kidogo pia tusaidie na huyu msichana wake lazima tumshukuru. Mimi sijaona mimi nikianza kutafuta bibi natafuta kama katu. Sijaona msichana anakuwa na mtu wake. Bana John. So, tumefanya poa na tunashukuru sana pia Karago. Thank you so much. Tuendelee kushikilia pita. Pita ni legend. Pita ni msanii wa kwanza mwenye alifanya muziki ya Kenya ikaenda nje ya Kenya. So, tukushikilie. Piga sana nafikiria dosi kuje kuongeleshe Adama. Japani tembea nalo. Yuni ande na Bwana Yesu sifiwe. Amen. Mwenzejo, chime naweza sema mambi, asanti sana. Kwa Jagwa, tunaanza ngana. Mungu.
Prenzo, Jaguar, na bro yangu hapa chipukizi, Karango. Ya rakide kwa mwini. Kuka, santeni sana manze jo, jila kuka mkirumani. Nilikuwa nakapitia batu siyezi, mi siyongea angi sana. Lakini, kwa taka nikule sana msiyongea sana. Na hapo hivyo tukasaidika. Kama ya kwanza ama ya pili pia wewe ulichangia kitu, Jack bless manze. Ina itangwa. Kumau mudi, mudu wetu pita. Kino dakiki kiyake okaka kuwa ho after 3 days. Aku alifagiru wati vitali, nabiru yode ikulu kamiru wani president. Kogu family nila humagira giri dati, after how many days? After every 3 days, wanatumia 30,000. Na kutoka leo, iyo pesa yote, itakuina sumamiwa na president. So unaona wa president wenu natutenda? So may God bless you. Akwambia bibi yako ni mpole basi. Sana na usiku. Lakini ukianza kukupiga simu. Lakini nimeandika vitu sana karo hata tu. Mimi nakupiga. So, leo tuna ndoto. Mimi nakupiga siku. Tuna ndoto gere mne kwetekira. Na leo marudia pesa ni shaka irashago. Ngirisho magana kenda siyo vitali. Uria Peter anathondeka iruo. Ni thiri. Akikorwo no uhote kumunyitirira. Na ucio na thiri ona ungihona. No makore. No makore. Ni marutire wira wao. Eh, tondo cio marutire wira. Tutibatie gutweka nduru. Tumatunye pesa ciao. Na todo vitali yo ni arutire indo ciao na ikiri handu awo nigetha mateithie Peter uguo no guingiuga angikorwo ngai ni akuheana mbeca icio karo enwa family mwende pale hospitali mwalipe.